hampati kaka. Kaka umesikia habari hizo? Eh, Mungu anakujua wewe. Ndio maana Mungu alinielekeza nikuite kwa sababu nimekuangalia nikaona katika watu ambao hawana kiburi, wewe ni mmoja wapo. Na nifahamu eh. Sasa ndugu yangu wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Jina langu naitwa Abu. Wewe unaitwa nani kakaangu? Eh? Hebu tengeneza hiyo microphone. Unaitwa nani kaka? Naitwa Joseph. Joseph. Joseph, karibu sana katika mkutano wa Mungu, mkutano wetu huu tunaoandaa kwa watu wote. Sasa je, Joseph, mimi nakupa fursa siku ya leo uniulize maswali yale uko nayo yanayokusumbua. Na mazani. Eh? Kwa mnakuja kusikiza. Oh, umekuja kusikiza. Hebu chukua hii. Hii naona ina afadhali kidogo kuliko hiyo. Kileta usongo tunabadilisha. Eh, kileta ujinga tunabadilisha betri ziko. Tumenunua betri kama zote za kampuni. Eh. Haya, sawa. Kaka, umesema una swali? Na swali. Ah, wewe Mkristo utakwenda swali la kumuuliza Muislamu jamani? Ah, mimi nilikuwa nimekuja kusikiza tu. Oh, umekuja kusikiza. Ah. Okay. Haya, start hapo hapo. Najua utapa ukikaa hapo swali itakuwa kama vile mwalimu anavyofundisha. Anafundisha yeye anauliza who is the question. Wanafunzi ananyosha mkono. Mimi niko nalo swali. Kwa hiyo wewe ukikaa hapo katika mafundisho nitakuwa natoa, utapata swali ukinyosha mkono na stopisha na nachukua swali lako nipate kujibu. Haya. Hebu Waislamu tena niwaone kwa ishara. Ah. Sawa, Wakristo. Sawa. Kaka una swali labda? Haya, karibu pale ndugu yangu. Kiti ndio kile pa. Eh, karibu sana. Eh. Eh, karibu pande hii kaka. Haya. Kaka habari gani? Nzuri. Kwa jina mimi naitwa Abu. Wewe kwa bahati nzuri jina lako unaitwaje? Na mimi naitwa Mark Mumba. Mark Mumba. Mark Mumba. Sawa kabisa. Karibu kwa sana katika mkutano wetu. Asante. Ndugu yangu, nadhani wewe ni Mkristo. Kweli? Sawa. Je, uko na swali ya kuniuliza? Yaani kweli. Niulize ndugu yangu. Muhammad ana dhambi? Muhammad ana dhambi? Muhammad ana dhambi. Unajua ukisema ana dhambi maana yake yupo. Na kuuliza. Ungeuliza Muhammad alikuwa na dhambi, maana yake sahi hayupo. Ungeuliza alikuwa na dhambi? Oh, kwa hivyo hayuko hai sasa. Hayuko, Muhammad ameondoka katimati. Muhammad ameondoka duniani kitambo sasa. Sasa swali langu ni simple. Muhammad ana dhambi? Muhammad kulingamana na Qur'ani vile tulivyosoma, mpe huyo. Qur'ani sura 28 aya 49. Hivyo ndio tulivyofundishwa na mwenye kundaji kitabu. Naam. Aya 28 49. Eh, alafu hapa kuna ngoja subiri kwanza. Eh. Kuna ujumbe muhimu wa ustazi pia vile vile atawaeleza. Soma haraka kijana. Aya haya haya haya. Eh, 28 49 kitabu ni cha. Eh. Al-Karim, endelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Inasema. Naam. Sema. Ndio. Basi lecheni kitabu. Ah, 28 49 Qur'ani. 48 29 vice versa. 48 29 48 29 Qur'ani suratul Ali hapa. Naam. Inasema. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Ah. 48 moja, sorry. Anzia moja kabisa. 48 moja. Hebu mpishe mwalimu hapo kidogo. Haya, 48 moja. Eh, wewe umetoa mada. Mwalimu naye kidogo arambe rambe. Kitamboni kimpisha naye aje pande hii. Eh, 48 moja. Hata ulikosa kuongea leo, acha nisome tu haya. Haya sawa baba. 48 moja Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ehe. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Bila shaka tumekwisha kukupa ushindi kuliko wadhani. Inna fatahna laka fathan mubina. Endelea. Bila shaka tumekwisha kukupa kushinda kuliko dhahiri. Sawa kabisa. Ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia. Eh,
na yaliyokuja, na kukutimizia neema zake na kukuongoa katika njia iliyonyoka. Mpatie. Tunaambiwa Muhammad amefanya nini? Amesamehewa makosa yake. Kwa hivyo hiyo sura ina alhamdulillah inadhibitisha kwa Muhammad alikuwa na dhambi. Hiyo sura inadhibitisha hivi, alikuwa na makosa yale kidogo kidogo ya ubinadamu. Hapana. Eh. Hata kusema. Kwa mfano, hiyo sura inadhibitisha Muhammad alikuwa na dhambi. Sio dhambi, alikuwa na makosa ya ubinadamu. Inasema ili tukusamee makosa. Hebu soma, soma. 48:1 inasema. Naam. Tena mbili kabisa baba. Mbili Ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia. Mpatie. Ili Mwenyezi Mungu amsamehe nini? Makosa. Ukisikia makosa ni dhambi? Kabisa. Ni dhambi ya? Aya tuende hivyo hivyo. Kwa hiyo Muhammad haya sawa, Muhammad amesamehewa nini? Dhambi. Aya, swali yako majibika. Sasa ndio nakuuliza. Eh. Muhammad kwa hivyo alikuwa na dhambi? Sasa si nimekujibu ndugu yangu. Unajua hujajibu kwa sababu unafaa kufeli kama vile. Sijakwepa, mimi nimekuambia hivi. Mwalimu wewe. Eh. Ukiwa dereva unafanya makosa, ile makosa ni dhambi. Yaani ndio nilikuwa niko huko huko. Hata ukiwa kwenye refa na kwenye makosa umemchezea mwenzako dhambi, yaani umemchezea rafu. Yaani dhambi ile. So ile makosa ya mitume, makosa kongeza ni makosa gani? Afanya. Mpaka asamehe. Ndio anaja huko huko. Sasa kuna makosa, kuna makosa yale ya kawaida ambayo ni binadamu lazima kwa sababu yeye binadamu si kamili. Ni mkamilifu nani? Mwenyezi Mungu. Wewe pia si mkamilifu, Yesu pia si mkamilifu. Yesu pia ana makosa yake. Hata Musa, Ibrahimu, alikuwa anakwenda huko, wewe unamzungumzia, alikuwa anakwenda huko kukuja kuonyesha. Asante sana mwalimu. Mimi nina uhakika Yesu hana makosa. Hana makosa. Hana dhambi. Hebu mpatie huyo tusome kidogo. Mathayo 11:29. Ningemuuliza kwanza kama hujaenda huko. Lakini sawa. Usomee tayari ishatoa. Vile ushaenda tayari sawa. 1 2. Manake nataka usome suratul Muhammad. Ni sura ya 47 kama sijakosea. Ndio. Na mstari wa 9. Ngoja kwanza isome hii kwanza. Ngoja tusome hii kwanza hapo ndio huko. Wajua huyo anaonekana ni msabato mchanga mchanga. Amepewa maswali. Ndio tunamsaidia. Mathayo 11:29 inasema. Naam. Jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu. Endelea. Kwa kuwa mimi Yesu. Mimi Yesu nini? Ni mnyenyekevu. Ni mpole. Ni mpole. Ehe. Na mnyenyekevu wa moyo. Endelea. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Endelea. Kwa maana nira yangu ni laini. Na mzigo wangu ni nini? Na mzigo wangu ni mwepesi. Mpatie. Mzigo wa nini huu? Mzigo wa nini? Yeye anakuambia ukinda kwake atakupumzisha. Mzigo wako wote kama ni gani? Sijauliza hivyo. Sijauliza. Nimeuliza ni mzigo gani huu? Njia yake, anamaanisha njia yake ni nyepesi. Njia yake nyepesi. Haya, mwalimu. Mwalimu Naam. Unamsikia vile anavyosema Sio mzigo wa kawaida ni njia. Sasa hebu fungua 8:20, usifunge pale. Pawekele kikomo kidogo. 8:21 Yohana. Yesu anasemaje? Tunakwenda hapo hapo kwa mzigo hapo hapo. Bado angalia. Nataka hapo kwa mzigo tujue ni mzigo aina gani huo. Turudi tena pa kwa Yesu. Anasema nataka kidogo maiki. Juu hii. Soma kwanza ndio tampa. Soma kwanza aelewe. Maana yake hapo kwa mzigo hapo ndio tunataka kupajua. Nisionekane kama labda pengine tunaekelea jambo ambalo silo. Unaona bwana? Mwalimu Naenda 8:21 Yohana. Ile uliotoa 11:29. Tuanze juu kidogo, alafu mhoji hapo atuambie. Hai.
Kwanza kidogo. Oh, kwa hiyo hataki isomwe hii. Sema nataka tujue mzigo ni wa nini. Haya soma anzia juu. Nataka umuulize kidogo kidogo. Yesu anasema. Njooni kwangu. Mwelemeo. Njooni kwangu ninyi nyote. Mwelemeo na nini? Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Endelea. Nami nitawapumzisha. Haya mpatie. Ah, jibu kwanza. Yesu anasema aje? Yesu anasema mkimbilie kama umelemewa na mzigo. Mzigo gani huu? Makosa yenu ya dunia. Makosa yenu. Manake dhambi hii ukisoma hii, ukisoma katika Ezekieli bado nazungumza, hakuna atakayebeba mzigo mwingine katika Ezekieli. Yesu 8:21 anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nauliza, huu mzigo ni mzigo wa nini? Ndio mwalimu nataka tuelewe. Tunazungumzia dhambi, sio? Ndio hapo hapo, kwani tunakwenda wapi? Yesu anasema ni kwake atakupumzisha mzigo. Mzigo aina gani? Ni mzigo wa viazi ama ni gunia ya sukari? Atakupumzisha dhambi. Dhambi eh? Haya sawa, mpatie sasa. Unaona wewe mwanaingia polepole. Amekuja sasa ashaelewa. Amekubali mzigo ni dhambi. Ni dhambi. Haya twende sasa. Nami nitawapumzisha. Endelea. Jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu. Endelea. Kwa kuwa mimi Yesu ni mpole mpole na mnyenyekevu wa moyo. Endelea. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sawa? Kwa kuwa kwa maana nira yangu ni laini. Endelea. Na mzigo na mzigo wangu. Hebu mpe. Ni na mzigo wangu. Ni wepesi. Kaka, nauliza hivi, hiyo sura iko clear? Iko wazi. Ngoja kwanza nisikize sasa, nisikize kwanza. Aliwaambia nyinyi wenye mizigo nifanye nini? Shikilia chini kidogo, twende kwake na mizigo yetu, sio ya tomato, yani mmesema ni dhambi. Yesu anawaambia njoni na dhambi zenu. Kwa ufupi tumalizeni, kwa tuzungumze tu kidhambi, sawa? Yesu anasema nyinyi wenye madhambi njoni. Sawa, ili niwapumzishe. Sawa? Alafu hapa mbele Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wa nani? Wangu. Maana yeye amebeba jukumu. Ngoja kwanza, kabla ya kubeba jukumu, yeye amewaambia nileteni, njoni nyinyi mmemelemewa na mizigo yenu. Nami nitawasubiri, mimi nitawapumzisha. Sawa? Alafu hapa anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu. Mzigo wangu. Hebu mpe. Hebu nini maana kulemewa? Njoo kwangu nyote mwenye kulemewa na mzigo. Ina maana yetu ni mzito. Yaani yetu mzigo ni mzito sana. Tukulemea. Lakini wa Yesu asema wake wewe ni mwepesi. Sasa uwepesi wa Yesu ni wa nini? Maana anawaambia atawapumzisha. Atachukua. Mimi sija. Unajua wewe hujanielewa. Tatizo liko moja hapa kaka. Sikiza. Angalia. Yule wake ni mwepesi. Ndio nipatie na muda nami. Nimekupatia mwalimu. Hii hali ni clear kabisa. Ninakwambia nenda na dhambi zako. Atazichukua. Kisha atakubadilisha. Akupatie utukufu bora tu. Hayo maneno yako ni kweli? Hebu mpe mwalimu. Ngoja. Usiongeze wala usipunguze maneno yako. Hayo maneno yako yatakufunga. Hayo maneno yako hapa. Mpatie maiki kaka. Nataka hakuna kuongeza. Kuna andiko Yesu alimtukana mtu wa Swahili hapa, angalia Luka. Wancho. Yesu asema, hebu toa mechi nyingine. Nendeni mkamwambie yule mzee. Mzigo wetu mzito ya dhambi umekubali. Sasa kuna huyu Yesu mwepesi, ni mzigo wetu. Naomba hapo shehe. Hebu rudi nyuma kidogo hapo. Che, yani ni sawa sawa kutana na polisi umeshikwa na bangi. Chukua jiwe nyuma kidogo. Umpe mwingine. Naona labda pengine kuna waves fulani hapa zishikane. Mwalimu wewe? Mimi ninavyomfahamu mimi huyu. Yaani kwa mfano umeshikwa na bangi wewe. Ama unaona polisi wanakuja una bangi. Ile bangi fukua bangi umpe mwingine. Akupumzishe. Umpe mwingine ashike bangi. Yule unampa sasa atashikwa na polisi. Sasa Yesu umempelekea mimi madhambi yetu. Alafu tutabakikana. Sasa yeye atafanyaje? Yeye sasa ndiye akabanwa. Atakula kibano yeye kwa sababu ana madhambi. Kaka, mpatie. Hiyo sasa Islamu tukubali. Sasa. Kaka.
ili neno nataka ulirudie tena na tena watu walisikie. Aya, rudia. Nataka ustadi usome paka chini. Anasema atawapumzisha madhambi yenu na mzigo wake ni mwepesi, kwa sababu nauliza kwa kile ambacho unakifanya ukifanya dhambi na kesha kwa sababu ya kuongezewa mzigo. Hebu sikize, hebu chukua maiki kaka. Eh kaka, kaka naomba unasomee swali kidogo. Swali kidogo, Muhammad tushazungumza, nauliza swali kidogo. Sikiza kwanza, nisikize kwanza. Sawa, hebu nisikize kwanza basi. Wewe hapa kwa Yesu ndio unapatoroka, unakwenda kwa Muhammad, na hivi sasa hii wewe nikikuuliza unamfuata nani, utajua kwamba unamfuata Muhammad kijanja. Mimi siendi huko, mimi nakuuliza hivi. Wewe unasema Muhammad yuko na dhambi, muache kando Muhammad. Yesu uko nayo ama hana? Yesu hana. Rudia andiko. Nataka unyoshwe. Eh, mpatie rudia, mpatie kwanza. Mpatie kwanza. Rudia hapo. Nira yangu. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mpatie mizigo yenu ama mzigo wangu? Mpatie, chukua maiki. Ni mizigo yenu ama mzigo wangu? Mizigo yenu ataichukua. Sijauliza hivyo. Ajiandiko atachukua mizigo yetu. Wewe unauliza. Nira yangu. Mbona mnapenda kupinga Biblia namna hii hivyo kaka? Nira. Anasema nira ni nini? Ajui pia nira. Nira, atakajua nira ni nini? Ah, mfundishe. Nira, nira ni hivi, na kusikiza basi. Kama zile kamba za zile zinaitwa nira zile. Farasi kwa pale jiwe ukimvuta kulia anajua huyu jamaa atakaenda wapi? Kulia. Ukimvuta kushoto anajua atakaenda wapi? Kushoto. Ukivuta zote mbili zile kamba anajua hii ni breki. Kwa hiyo Yesu anasema tujitie nira, akitupeleka kulia tumfuate. Akitupeleka kushoto tumfuate. Akitusimamisha tusimame. Ndio nira hiyo. Sasa ushajua nira eh? Haya, sasa mpe maiki sasa. Mimi siko kwa nira. Ndio maana nakwambia muambie aelewe kwanza. Mwalimu yuko kwa nira. Anasema hivi, na mzigo na mzigo wangu ni Yesu, ni mwepesi. Ni mwepesi. Ah, ni mzigo. Nauliza swali kidogo. Tusishindane na kitu iko wazi. Yesu anasema, anasema nile chini ishaisha. Hebu endelea, kwani kiendelea ndio itabadilika? Huko unaingia pointi nyingine sasa. Eh. Ah, twende tuendelee. Endelea. Huko unaenda mambo mengine. Sindwa rudi na angalia si hapo hapo ilikuwa imefunikwa na upepo. Eh, endelea. Kwani itabadilika? Yesu asasema kuna mzigo wake hapo ubanduki. Asasema mwenyewe. Ehe. Angalia hapa. Ndio. Na mzigo wangu ni mwepesi, imeisha. Sawa. Tunaingia sura nyingine ya 12 sasa. Ehe. Hii ni mambo mengine sasa. Eh. Hii ni sura nyingine. Ile ilikuwa 10:11 inaingia 12. Sura 11 ishaisha, imeingia sura 12. Sawa, si unaona chapter nyingine kabisa? Na nyingine kabisa ishaisha. Mpatie. Tie. Kaka, nauliza swali yangu hivi. Mzigo wangu, Yesu anasema mzigo wangu ama mizigo yenu? Mpe. Mzigo wangu. Mzigo wa nani? Yeye Yesu. Kwa hiyo Yesu yuko na nini? Anakupatia wewe ambacho umekosa. Eh, sawa. Hiyo hapa. Hiyo tafsiri yako ya kanisa. Hiyo tafsiri yako ya kanisa. Hapa katika Biblia inasema anasema na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa nini huu? Mzigo wako ni mwepesi. Mzigo wa nini? Lazima ukiri kutoka kwa dhambi uanze kumfuata. Hebu mwalimu mpe nimnyoroshe kidogo hapo asirudie tena kauli. 8:21 Yohana. Nataka kidogo. Eh, unisomee. Mali Yesu anasema ana dhambi kama vile imesema katika surah Muhammad. Nasema hivi hiyo hata mnapiga chenga. Kwa hapo anachukua chenga, hawezi tena. Unataka kusema Yesu anachukua dhambi tena na kuongesha dhambi. Sio mambo anachukua Yesu hajachukua dhambi ya mtu. 8:21 Yohana. Akikuteremsha mzigo subiri kwanza. Yesu hajachukua dhambi ya mtu mpaka kiama kitasimama. Mpatie arudie. Na sisi hapo hapo matari. Mwalimu chukua maiki. Mzigo amefanya nini? Chukua maiki mwalimu, usiwe mbishi kaka. Na kitu imeandikwa jamani. Hiyo paka upige Biblia nawe bana. Yaani Biblia unaipiga hivi hivi mtana mtana bana. Si upige usiku hata amelala. 8:21 Yohana. Yaani ukiambiwa mchukua maiki, nipe maiki unanipa. Kupe na kusingangane nayo hii si ice cream. Soma baba. Inasema. Na mwalimu alafu namuomba mimi huyu. Eh, basi eh akamwambia tena, na mimi naondoka. Eh,
nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Mpatie. Yesu anasema kila mtu atabeba nini? Chukua maiki. Chukua maiki kaka. Yaani kwa inakupa maiki, chukua maiki. Nauliza hivi, Yesu anasema kila mtu atabeba mzigo wake? Hajasema mtabeba. Ah, rudia, rudia, rudia. Inasema sasa kumbe wewe kuja kunifundisha au kuja ubishi. Basi akawaambia tena. Yesu ni kama alizungumza mara ya kwanza anazungumza tena. Yesu anasemaje? Mimi naondoka. Yesu anasema mimi naondoka. Ehe, mimi naondoka. Sawa. Nani? Nani? Ehe. Mtakufa. Mtakufa katika dhambi zenu. Mpe abadilisha hapo. Hebu tuulize Yesu alikuwa akiambia kina nani? Kwani manake inalilahi manako waki msebaji waislamu inalilahi Yesu hapa nazungumza wale wangu ukana waislamu inalilahi mkiambiwa sasa wapinzani wa kitabu ni hivi pale Yesu alikuwa anasema anasema ya kwamba mimi nira yangu laini na mzigo wangu si mzigo wenu mzigo wako manake kama ingelikuwa ni mzigo yenu hangelisema hapa ya kwamba kila mtu atabeba mzigo wake hangelisema hili lakini Yesu kwanza pale aliwaambia nira yangu laini na mzigo wangu ni mwepesi mzigo wake mwenyewe akaondoka akahama akasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe sasa hapa anabadilisha kaka unabadilisha maandiko ya Biblia hii mbona mnapenda kubadilisha maandiko ya Biblia bwana mimi kwa Qur'ani mimi sijakataa kwa sababu ishaandikwa ndivyo tunavyofuata mtume Muhammad Allah anasema nimemsamehe hana makosa kabisa mtume wetu Muhammad lakini wewe unakataa na hapa Yesu anasema mimi niko na mzigo wangu kwa hiyo yeye mwenye na nikikuonyesha mzigo wa Yesu utaniambia Yesu alikwenda mahali akamwambia jamaa mwingine alimuuliza akamwambia wewe wengine akazunguza akasemaje siyo kahaba siyo nini mbweha imetoka hiyo andiko Luka 13 kwa nini aseme vile alimwambia alimtukana mtu kabisa Yesu sasa kosa kama lile sasa ndio dhambi zile wewe vipi kaka sasa unakataa hivyo hivyo bana mchana kwa upe lazima upige Biblia upe maiki kidogo dakika moja mwalimu wewe Naomba ufanye tangazo uniache mimi naonge naye. Waislamu takbir. Takbir. Waislamu huenda kesho inshallah sisi tukamaliza mkutano hapa na tukaelekea safari. Na leo sifanyi mchango. Shekhe ashafanya mchango wetu wa ile safari. Leo nataka kupeana zawadi kama nilivyozungumza na ndugu zangu ambayo zawadi hiyo kujuzi Duzi, kuna bwana hapa alikuja akatukoroga hapa kwa masala ya mashaitani na majini. Na wale mabwana ambao kwamba wanafanya hivi ni viumbe ambao sisi tunawapata katika njia tofauti tofauti. Na nikasema hili nitakuja lizungumzia kwa sababu muda wetu ni kidogo kufika sasa mpaka magharibi muda kidogo lakini nitawahadithieni kidogo. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanalishwa vitu usiku. Kuna watu ambao wanalishwa vitu usiku. Na vile vitu sana sana ni mwanadamu anashirikiana na jini kutengeneza vitu vile. Na kuambia leo ukae kuvijua. Kuna dawa moja ama kuna mbegu moja wanaita iliki. Iliki wale ambao wanashirikiana na mashaitani kisha wanawatafutia njia ya kula wale mashaitani na kuleta sumu katika mili ya binadamu. Ndio ambao kwamba inaathiria watu ambao wanapata na majini wengi sana. Na nikasema hili nitalizungumzia. Hawa mabwana wanachukua iliki, iliki ya kawaida. Ila sasa iliki zikiwa nyingi, wale watazamiaji wakiangalia wanajua hii ndio miongoni mwa zile sumu za kuwachapa binadamu wenzetu. Wanachukua iliki kisha wanachukua kitovu cha mtoto, kitovu ambaye ni mchanga kile kitovu kikikatwa wanakitafuta usipende shekhe kupeana peana vitovu vya watoto kwanza kina sana alafu nyele za mtoto aliyezaliwa nazo nyele za mtoto aliyezaliwa nazo ni sumu katika mwili wa binadamu sasa inachukuliwa kitovu cha mtoto inachukuliwa iliki inachukuliwa nyele ya mtoto inachukuliwa na mti mmoja unaitwa hanja na mti mwingine unaitwa faija inachukuliwa vitu vitano kisha ikichukuliwa vitu vitano
inatafutwa ni wapi sehemu ya mtu aliyekufa. Wakati akifa yule mtu, usiku wa mabwana wanakwenda kumtoa. Wakishakwenda kumtoa, kuna vitu wanakata, wanakata katika mwili wa binadamu, kisha wanakuja wanachanganya. Wakishakuchanganya sasa, wanatengeneza sumu inaitwa taila. Hii sumu ya taila hii ndio mbaya kabisa katika mwili wa binadamu, kwa sababu imechanganywa mpaka na nyama ya maiti pale ndani. Sasa angalia namna wanavyofanya. Wanakujaga usiku, mashetani wanakana wao, wanapanga njama ya kwamba sasa hawa mabana tutawapatia vipi. Mtu anaangalia nani anayenikera katika maisha, nani anayenisumbua katika mambo yangu, ni nani anayenifuatilia fuatilia. Inabidi yule bwana anapopanga na wale mabana, wale mashetani wanapanga jinsi gani ya kumpatia mwanadamu huyu sumu hii, hii sumu ya taila hii. Sasa kitu gani watakupatia vipi ule na wewe hamna uhusiano? Wanakujaga usiku wakati umelala, na ukilala kama umelala na dua na maombi, basi inakuwa ni vigumu kukukaribia, kwa sababu kuna kuwa na pazia ya Mungu pale. Lakini pindi umelala kama mtu wa kawaida, yani hakuna dua na roho, sasa wewe unaingia katika mfuko wa huyu bwana. Akija pale katika nyumba yako, anaingia kishetani shetani, anaingia kijinijini. Akiingia pale anakupatia akili ya wewe na ndoto, ambazo kwamba ndoto zile unaanza kudhania dhania ya kwamba umelala, pengine umeenda katika kwa harusi vile ama kwa sherehe, na unapelekwa kule. Ili sasa ukisha kupelekwa kule, lengo na shabaha ni kukupatia akili ya kwamba wewe uko pale kwa ajili ya upishi, na mtu yoyote anayekuwa katika upishi huwa anapenda kula. Wewe mfano umeambiwa simamia watu hawa mamana wanaopika pika hapa, unaambiwa mimi niwasimamia, sawa. Kwa hiyo hii biriani mimi ndio nitaisimamia. Lazima utaanza kuonja onja pale. Sasa hiyo kuonja onja sasa ndio wanakutaka wewe sasa wakupatie hii sumu. Wakati umeanza kuonja, umechukua tu nyama chakala kala, alafu kaitia mdomoni, kaanza kuitafuna. Jiangalie usubuhi ukiamka utasikia nini. Na sumu ya taila haifanyi kazi kwa siku ya pili, bali inafurisha tumbo. Unaona kama jana umekula kweli, unaanza kujiuliza, kwani mimi jana nimekula kweli ama ni story? Murethi. Lakini baadaye ukisha kujua, naona nimeota nimekula, mbona tumbo langu limefura. Chai unaona, sisikii hata kunywa chai. Unaona, wacha tu nitakunywa baadaye. Sasa ile sumu inakaa kwa muda wa siku 11 katika mwili, inaanza kubadilika badilika. Ndio pale unakuta mtu anakuambia, nasikia tumbo langu hili, sijui kuna tabu gani hapa ndani, naona kuna vitu vinanguruma nguruma si vya kawaida, na mara nasikia sakile vinahama vinakuja pande hii, mara vinahama, mara vimekwenda mgongoni. Kwa kina mama unasikia, nimebadilisha hata siku zangu, si siku za kawaida tena hizi, nakuwa na uchungu sana. Alafu sasa kuna mwingine akipelekwa kwenye upishi, kwanza sana sana akina dada akipelekwa kwenye upishi, asema mimi sionji. Yule shaitani, yule binadamu, yule aliyekuja pale kufanya kazi ya shaitani, anaona ushakuwa mjanja na kubadilishia kibao, anakupatia ndoto tamu nyingine. Ni vipi? Ni baba. Ya pili unaona ni kama umekwenda umekuana na jamaa mnayejua, labda boy ama jamaa yako kawaida. Hebu leta ile maji. Chukua ile haraka shehe. Sasa basi, wakati umeanza kuota mambo haya, unaona labda pengine umeshikana na jamaa yako unayempenda sana. Unaona huyu si ni jamaa yangu bana. Anakuambia sasa vipi bana, kitambo zamani vipi? Hebu mbele mimi leo nataka nikutoe outing. Unaambia outing ya hapa mimi nishazoea. Anakuambia hapana, nakupeleka Amerika kule ambao mawaziri magavana wanakokwenda. Unaona huko ndio tunakwenda. Anakupeleka mara dakika moja fia mshafika, anakuambia ni hapa. Si unaona, angalia yule wote hapa ni raha super. Alafu anakuambia sasa unataka nini? Madada wanapenda chipsi kuku. Nataka chipsi kuku. Ukisema chipsi kwa anakuambia wacha nikuletee. Wakati akienda papa amerudi, alafu wewe anajua wewe ni mjanja. Kule katika upishi ulikataa, hapa uwezi kuruka. Anakuambia sasa nakulisha mimi mwenyewe. Msi unajua mimi dialing super. Mimi nakulisha mimi.
usijali. Kwa hiyo nakwambia panua mdomo, ukipanua mdomo ha anachukua huu hii anakuingiza. Unaanza kutafuna dunia ukimeza anakwambia ha usijali bali acha tukutane kesho. Ndio hivyo wanakupatia kwa. Ukiamka asubuhi unaanza kumuta tumbo limefura kweli. Kwani nimeenda kweli kula. Baadaye unaanza kusikia sasa baada hizo siku 11 unaanza kusikia vitu. Hii sumu ni mbaya taila. Unasikia vitu vya ajabu vinatembea mwilini, unaweza ukakaa na hicho chombo ambacho kwamba kinakaa katika mwili huu. Tabu hizi ambazo unazizipata mara nyingi sana zinageuka zinakuwa kitu inaitwa kiburu mimba. Kiburu mimba ni mimba ambayo haizaliwi. Mtu anakaa nayo miaka miwili, miaka mitatu haizai. Akienda hospitali anamwambia hauna mtoto. Akikaa anasikia vitu vinatembea, ni kama mtoto, ni kama sijui nini, anasikia taabu tu. Kwa wanaume ndio kabisa mpaka mashine inakufa, inalilai. Huu msiba. Msiba mkubwa. Sasa Waislamu, hii habari tuliwapatia kule Mtopanga. Tulikwenda kule Mtopanga. Hivi tumemaliza mkutano siku ya mwisho tulikuwa tunawapatia zawadi. Tukasema zawadi hii tutawapatieni, lakini mkiitumia kesho mnaleta majibu. Shekhe watu mtu kuna mama alikwenda akatoa nyoka. Nyoka shekhe, nyoka. Tumekwenda Malindi. Kwenda kufanya nusura ya dini kule. Mayungu, sehemu moja anaita Mayungu. Kuna mama alitapika mawe ya baharini, hajawahi kula mawe. Yale majabali yale baharini, vijio vidogo vidogo. Kuna mwingine alitapika maji ya njano. Tukiwa katika mji wa Malindi Karapameli. Tulipokwenda katika mji wa Witu kama unaelekea Lamu, tumekwenda tukafanya nusu la kule. Wallahi nakwambia kuna mama alitapika mayai ya nyoka meroro sana, mayai mawili. Ametuonyesha tukamwambia basi usituonyeshe tena. Inatisha shekhi. Mayai kabisa. Kwa hiyo leo Waislamu, kwa sababu kesho ndio siku tunamaliza, na tukasema tutaileta hii dawa hapa kama kuwasaidieni. Kwa yule anayetaka, kwa yule anayetaka basi ataichukua. Na hiyo dawa mtu anakunywa vifiniko viwili tu. Kama una matatizo ya mashaitani na sihiri na balaa zote katika mwili,